like it. Best. You may think I have a good push. Yeah. Of course, cinema imeenda shule. Cinema hii watu wame invest on more than wrote. Script ilikuwa murua. Characters pia walikuwa moto. Sasa tuangalie kazi ya wale maeditor wakifanya nini. Kibambe. Ba sanaa ya Kenya iendelee kwenda mbele. Tuendelee kupeperusha bendera. Sanaa ya nchi yetu. In the next level, on a Friday. Kusema sanaa imeenda shule, ina maana uko ndani ya sanaa. Kwa sababu ni kama uko na zadani. Ilikuwa niko ndani. Ni kidogo ni kama mambo shida. Hapana, ilikuwa ni schedule ya kazi yangu na ku travel. So tuka change role na mse plan tu. Lakini tuangalie tu ndani zile malango na ile kitu kama. Maybe kujoma sasa kwa kile kile mazao. Ndio tuta kwanza ni kwanza what. So what do you expect from? Nenda next level. Yaani mali kama ilikuwa iko the standard 8. Sasa tunaingia university na page ma from 1 na ndio university direct. Wewe ni actor noma sasa. Actually, saizi vile nimechelewa kufika, nimechelewa kufika kwa sababu nimetoka kwenye shoot side. Sasa si yangu ni mini character tu. Kwa kipindi nyingine nadhani inaanza kwa January. Maybe what's the position between you and Terence? Terence ni mtu wa zamani. Sasa ile alikuwa chokora. Sasa ndio hivyo ameenda kuwa bwana ya mimi. Bali tunajuana na yeye. Tena ndio hiyo amekuwa baba ya watu. Amekuwa kwenye sanaa siku nyingi. Ni vile tu watu labda walikuwa pay attention to Terence. Sababu Terence, if you knew the Erikomoni jani yake, Terence alikuwa always behind the scenes. He's everything Erikomoni was doing. Pia na Fredo Moni, you know. Yeah, man, so ni mtu amebobea kwenye sanaa yake. Yeah. Zandani zinasema ulitukua tiketi ya moto. Watu wangu ujaona hapa makampuni letu watu wameja huku. Walikuwa mengi sana. Uga ujaamua tu kuchafua tu mfuko hivu. Lazima usupport. Na nizia VIP. Lazima usupport ndugu yako. Usiweja kusupport siya kukuja tu. Nikukuja na make sure atu hile input. Waliweka pesa yao. Wakupata kupata mauzo. Unaona? Yeah man. Maybe katikula lionika. Ndaomba alidhani alikuwa alisema kuna mpana hela juzi nijimpa hela tena. Ile sikuwa na nyinyi angenua tiketi sikuwa kusababisha. Angenua tiketi. Hata akija tunaweza tukamulia hapo. Akija tutampatia hatuna wadi sasa si alishatu bali kabisa kabisa. Naona kama mtu. Mimi kwa Unajua ule ni mtu wa online. Ninawaambia kila siku mtu anapiga kelele online, offline hawezi achieve anything. So alidhani yote anamsikia pale kwa comment section. No. Sisi wewe ndio mwalimu, tutakuja wale watu wa kunyonga hawana hela, wanatoka tanga kama hawana pesa kukatia tu demo. Watatoa aji hiyo hela wakuje walipe mkubavu mwenzao ati waende wakamusikilize. Haina maana yote. Hata baada ya kuwapa ile hype, iliwapa hype kubwa sana. Lakini bado hawaku, they did not convert that into money. Tumona mrengo wetu, tunataka kwenye Hamisa Mwindu. Alikuwa na mbaki, na kwenye comment section ilikuwa naona watu wakutajataja kusema, the only Kenyan man mwenye neza wizona na kufia, na Hamisa ni kuda. Ya mimi si mtu wa mapenzi, mapenzi sana. Mimi ninapendaga kimichikoko. Na kwa saa hii kwanza niko benchi. Sitezi pale fast level. Nakuwa kwanza nikuwa ikuwa. Basi niko hapo kwa benchi tu mimi nasikiliza ya majibu yangu. Tunangojea pesa kwa ajili ya penzi. Nitombe kwa mtu. Akikubali ile siku atakubali sawa, lakini kwa saa hii anataka kukuwa anonymous. What are your plans? What do you expect from Kibe? Mm. I'm going to be 20 years old. 20 years old. 20 years old. So, about 20 days.
of course kuna niko na shows nyingi zenye washabu ndio chukua huku zingine na zingine tulikuwa tunakaza kwa sababu tunaangalia distance from one venue to the other one. But alafu mwakani labda sasa tutaona stuff promotion maybe to expect kuja hapa leo na maboy masaa ni mbaya bwana, masaa maboy hawezi kutokea kawaida, ingekuwa mchana kidogo kama saa 10 mpaka 6 sawa, kwa sababu sasa hivi almost midnight. Tutaanza kusinzia sinzia hapa tena, mambo ya babysit watu wazima mimi sitaweza sasa hivi, kwa nini umechoka? Bali tunapozia hii mwaka, next year tunaongeza mafuta. Kama nilikuwa nakupigaga ngoto mara moja kwa wiki, sasa nakupiga mara sita. So vita pale tuliwaachia, tunaamshia hapo. Tunazidi kabisa. Nani alisema mwoga? Bwana mimi natokeaga mbele ya kamera hivi. Wale watu mnasema ni wajasiri wakuje kama hapa tugaragazane mbele ya hizi kamera zenu. Wakuje. Mtu anabaya anajiamini akuje. Kerichi. Kwa hapo una support mambo ya wash. Ndio kipindi tu. Na tunajua wewe ni mtu mwenye pesa yako. Labda watu wengine wamekuwa wakisema pesa ni kipindi ndio unachapa mjini. Labda utuambie tu biashara legit vipi? Sasa unajua mambo ya wanadamu, nikwambia siku zote uwezi kujua mambo ya wanadamu wote. Kwa sababu wanadamu leo wanakuponda, kesho wanakusifu, kesho kutu yani wanabadilisha badilisha goalposts. Wanadamu hutawahi kuja kuwapatia answer moja ikuje ijibu maswali yote, kwa sababu uwezi tembea na encyclopedia. So kila mtu akiuliza swali anakuwa mjibu yeye ameuliza. Kesho atakuwa na swali lingine. Umeelewa? So hii kipindi ya highlight vitu nyingi na entertainment watu waangalie. First, that's the whole reason why. So wewe unajua wash wash ni kipindi tu sige. Mimi na niko ndani. Ni kipindi na uko ndani. Niko ndani. So Terence. Terence and tunangoja sasa wash wash 5. Tukimaliza hii, anza script ya wash wash 5. Tujue tunaanza kushoot wapi. Tuingie kazi. Kina launch lini launch yenye unaweka zipline na vitu kama hivyo? Ile ni project tulikuwa tumeenda kutembea pale kwenye ranch yetu. So ilikuwa tumeenda shamba nyingine tukaenda kuvuna. Tukasema tukitoka huko tutapitia pale kwingine alafu so tulikuwa tumeenda to visit pale yetu. So tunaanza kufanya labda drum break maybe February. Lakini project itachukua kama miaka miwili mitatu kumaliza. So itapiga. Wale wanaumia. Sisi kama wananchi. Umenita zamani ile siku na saidia serikali bwana. Tupige story pale bwana. Post management. Shika kusikia ile kumbuka. Miaka ni 650. Haya tu. Boga. Kamoya. It's really key.